Nani anaanika hii nguo hapa karibu na timu kubwa? Amuoni hii ni timu kubwa? Kwani hamna heshima? Manchester United. Mama, tufanye aje? Hiyo vita tutapigana siku nyingine, si leo. Si uko na zawadi? Wacha kubotea kuja nikunyoroshe. Si leo, nakaa siku nyingine. Kuna joka ingine. Chukua hizi za watu. Alafu. Teki ama aje.